Uadilifu ni asasi ya ufalme, na mfalme aliyefanya uadilifu kabisa katika tarikh ni Dhulqarnain. Aliitwa hivyo kwa sababu alifika mashariki wa ardhi na magharibi na akamiliki yote. Allah alimrahisishia sababu ya nguvu na ufalme na akazitumia. Na hii ni funzo ya kuchukua asbab na kufanya tawakul kwa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule mwenye alimuuliza kuhusu ngamia yake, funga ngamia yako na ufanye tawakul kwa Allah. Dhulqarnain alifika mwisho wa magharibi wa ard, akawapata watu makafiri. Allah akakhiari Dhulqarnain juu yao, akahukumu kwa uadilifu na hikma. Halafu akaenda mwisho wa mashariki wa ardhi, akapata watu wa aina tofauti, hawana nyumba ya kujikinga na jua. Hivi ndo Allah alimpatia nguvu na elimu ya kufika mwisho wa magharibi wa ardhi na mashariki. Halafu akaenda mahali baina ya jabali mbili, alipata watu ambao hawakuwa na uwezo na walikuwa na elimu kidogo. Walitaka kumpatia Dhulqarnain mali ili aweze kujenga jengo ambayo itawalinda na hatari ya kabila ya Ya'juj wa Ma'juj. Dhulqarnain alikataa mali kwa sababu hakuhitaji mali. Akawaambia hao wamsaidie kujenga jengo kwa kukata chuma. Alafu baada ya kujaza chuma baina ya jabali mbili, akamwagilia shaba iliyoyayushwa. Hivyo wakaweza kuhifadhiwa na Ya'juj wa Ma'juj. Na hii tabaki mpaka karibu na siku ya kiyama, wakati Allah atatoa idhini ivunjike, ndo Ya'juj wa Ma'juj watatoka.